DJ kidogo. Ah, jamani na kina mama. Ah, kabla ya chakula kuja, kabla sio chakula, na tupate kwanza kidogo historia ya marehemu. Ah, marehemu alizaliwa jijini Dodoma. Wilayani wilaya gani? Chamwino. Chamwino. Ah, na marehemu alifariki tarehe 15 mwezi wa 9 2020. Ilikuwa pale ilikuwa roundabout ya Dodoma. Alikuwa ameenda kufuata zabibu. Alikuwa anafuata zabibu, alikuwa na hela marehemu, alikuwa anauza zabibu. Alikuwa anauza zabibu, bahati mbaya wakati anakimbizia chenchi yake ndo akagongwa na gari. Akafariki hapo. Marehemu alikuja Dar es Salaam mwaka 2009. Alikuja kutafuta maisha. Alikuja na lori. Ili Dar 2009 katika kutafuta maisha. Marehemu hajaacha mke, hana mtoto. Kwa siku. Single. Alikuwa anakataliwa na marehemu. Marehemu hana mali. Ana chumba kimoja, hana godoro, hana kitanda. Chumba cha rafiki yake. Alikuwa anashare. Marehemu alikuwa anashare ghetto. Yaani kifupi tu marehemu alizaliwa, akafa. Akazurura akafa. Basi. Kwa hiyo marehemu hamna cha maana sana ambacho amekiacha. Alafu marehemu atazikwa mtamzika nilia huko. Wapi Sinza? Sinza makaburini. Marehemu sasa anapenda nilia barabara. Marehemu kwa pale Sinza sana nilia pale. Sinza makaburi pale kuna barabara nyingi. Kwa hiyo utamzika pale unasikia vidunda. Baba marehemu na mama marehemu wamesema tumsafirishe. Milioni mbili? Eh! Mshiki huyu! Eh! Mshiki vuruja moyo mkiwa ni nandai! Milioni mbili mimi!